Bwana wetu Yesu Kristu uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristu utuhumaze kwa ufupi, tafakari fumbo la maisha. Na watchrooms pande hiyo na tuko na zingine pande hii nyingine. Kwa niaba ya kanisa sinde mujisikie mko nyumbani. Wacha nikupigia hii story kidogo ya area geography kidogo uko Kieni. Karibu na hapa hii rami ni leo mkate wetu wa kila siku tuombe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi wale wetu. Captain Brenda, umeambiwa tutakuwa na wewe, tutakuwa na wewe kwa hali na mali. Tumekuwa na wewe leo, lakini baada ya hapa, tutaondoka mahali tulikotoka. Tutakuacha wewe na watoto wako. Lakini niko na imani ya kwamba, weka Mungu mbele, Mungu atakuwa na wewe. They say, as an instructor, you hope to get a student who takes first to the flying skill. And I think Magondu was one of the best students that I've trained, and also in terms of education, he was quite a dedicated officer. Until his untimely demise, Major Magondu had diligently served the Air Force as a pilot and by extension the Kenya Army in various air support operations. George, you are my best friend. Brother that I never had. It hurts me that you are no more. I will miss you, bro. May your soul rest in eternal. I was the fire, you were the water. You knew the right things to say. You always fought for me and protected me. My brother was a great favorite with everybody. Goodbye, my brother. You deserve eternal.